Imo nayo ni kindu kimwe iko gikigia waru na ni kuri uhoro wingi late and early blight. Tatutaririe uhoro wa mirimu iria ikoro ikigia waru igi. Kiwaru ni murimu uri ukinyitaga muno ni heho kana blight. Na blight ni mithemba ni ari na late. Na amina twina dawa cia kugiriria murimu ucio na ni twina dawa cia kuhonia. Nito insista icio the kugiriria. Na kugiriria tura recommend arimi mahuthe dawa itagwo Fuguran. Fuguran tungitwa kuga ni copper, blue copper. Na copper ni rutaga wira uria utarutagwo ni dawa ici ingi. Na ngikono na huthira dawa ta Fuguran ni ukora ni ragiriria kinya igatuma mumero ucio rira kuraheha muno ni ragiria mumero ucio ndukahitu kinya ni frost ni kuri kaundu ikaga tutangihota ku explain no mundu huthirite gwake kaingi ndihitagwo ni frost ta icio ingi. Iyo ni dawa ya kugiriria. Then hari na dawa tugaga curative. Curative ni dawa cia kugiriria na kuhonia. Curative tuna dawa igiri. Hena dawa tureta Metacop. Metacop ni dawa ina dawa igiri. Ena copper thini wayo na dawa ingi curative. Combination iyo ni hari urimi wa waru ni rameki ni turoga ni game changer hari urimi wa waru tondu arimi mamenyerete dawa muthemba fulani na nikio urakora mene na vicious cycle urakora all the time marahura dawa makinya handu waru cikahena cigathira tondu matiracenjia niki tukire na dawa njeru twina dawa iretwo Metacop na hari ingi irokire iretwo Bingo. Bingo nao ni dawa tungitwa ni dawa iri iguru hari uhoro wa migiriria ya heho na murimi niguo ateithike no maciangicenjia uriekaga maundu akwa kuga dawa ino ni hindi amiona ndagucenjia maundu macio maturite mahanikite marithia magicokera turugina tutambi tunaga tawa kara turuga kara cigonga ciothe twina dawa iretwo Rapid. Rapid advantage yao ni kuga ati ni dawa ina dawa igiri hena dawa iroraga tunyamuto twitagwo twa gusaka twa kunyonya indo tome white fly na indo ta thrips. Rapid ni kota kuraga na ni na dawa igiri hota kuraga igunyo na waru ni riago ni kindu gitagwo tuber moth na tuber moth ci dawa yo igiraga thini wa ithangu. Dino tureta Rapid ni systemic na ina kindu tugaga contact koguo ni raigira na ikuraga kire kiahutia na kire giguka baadaye na gigukora dawa kono gigukua. Then ni tuli folia fertilizer. Tuli fertilizer itago ya mbere ire tukona itago Agrifite. Iyo ni tuga twambiririe nayo. Advantage ya Agrifite ni kukuga ni ina high potassium na ina kindu gitagwo phosphorus nyingi. Phosphorus ni ifatirikana kamumera kari kanini gaki establish. Na ni teregia advantage pia ya Agrifite ni kuga ati iri kunyuo ni mumera kuri bituma mumera ucio ugie na immunity hari mirimu. No anyita ko ni fertilizer na ni rauta maira mangi makugiriria mirimu ndekete ndikaringike waru giaku. Koguo mundu akigura Agrifite na kumenya forieno siru mumera wakwa utari murwo ni kugira ndukarware ndukuri uri rutaga wira. Then hena fertilizer gitwitaga balance diet itagwo Polyfeed. Polyfeed ikoro triple 19 iyo ni kuga ni balance gutiri utangihura stage ciothe cia mumera tondu iria cie hau ni balance gutiri cinguka ci confuse mumera. Then hena ege ya mwisho ira turikagiria nayo kaingi kiwaru gikiumia mahua kiumia mahua niho kiwaru nyingi cikiumia mahua niho ciambagia kuruta tubers tirini na twina folia itagwo Multi-K. Multi-K ni high potassium. Multi-K kire ikaga ituma kiwaru kirute mahua na kaingi ituma mume mari maingi na sana mithemba mingi ya waru ule mahua mari maingi no waru cire nyingi koguo igutuma initiate waru ciume cire nyingi na kaingi nito insistaga uhure maita meri matatu kwathi niguo atisi mahua irute tubers na etethie gucitunguhia wega. Na ni undu wa andu aria maragwitwirorera ri na mihi no mende gukorwo makinyitanira na inyue na kana arende information makiria ri ni atia na kana thi kuri agro citagwo agrovet agiteithika atia. Amina tha ici ni tuthondekete kamufuku ka murimi karario horo wa waru kumia kiambiriria kinya muico koguo athie duka-ini murimi akonduri kuri undu tareka ati tia kafuka amira ni gaka urimi karakuonia wega kumia kiambiriria ukubataire guthii uguo kinya muico na hari utara understand hena namba wiretwo toll free no uhure na still no uhure namba yakwa ningota guku explainera ni 0732 458 924. Ni leo tu tumeanza kuvuna leo. Saa hii. Hebu kwanza tuambie hii variety ambayo mnafanya ni variety gani? Ni variety inaitwa Sherekea. Sherekea ni ameka hapa sana. Na kitu moja najua wakulima wengi wanatutazama na najua wangependa kujua unaweza linganisha success ambayo mmeweza kuipata imetokana na nini? Imetokana na mbolea ya Hamiran. Agromaster. Yes. Aswa mliweza kuitumia namna gani na vile advice gani ambao mliweza kupokea kutoka Hamiran Kenya? Kwa hapo awale tulikuwa tunatumia TAB. So hatukuwa tunatoa mafuno vizuri. Juu Hamiran alipoingia na Agromaster nimeonea leo na nimeshuhudia leo. Juu nimepata vitu nyingi
na hakika huko mbele there is future. Kabla hizi Agromaster ikuje tulikuwa na mapato tuni sana. Saa ilipoingia kuna tofauti kubwa sana. Hapo awali nilikuwa natoa kitu kama 40, 35, 38 hivi, lakini nilipotumia Agromaster kuna tofauti kubwa. Ndaweza hata funa kitu kama 80 hivi. Kuna wale wakulima ambao bado ni young. Yani nasema ya kwamba ni kama tunasema ni youth. Sijui unaweza advice youth namna gani, kwa sababu kuna wale ambao wamepotelea town, na wale wengine wameenda Nairobi, mtu anaishi huko na hakuna kazi anafanya, na huku iko mashamba mtu anaweza kuja kulima. Unaweza advice namna gani? My advice is wale watu wenye wamemaliza form 4, wamemaliza university, instead of kutafuta kazi huko Nairobi, hapa kuna kazi kubwa sana. Utaweza anza na kinua mbili hivi na utaweza pata hata mapato na upata hata pesa kuliko kutafuta kazi. Kuna wengine wamepata na stress, wengine wanajinyonga. Ucio mwite Bwana Rono wa kuma guku muci wa Kirenget, kuma guku Nakuru County, ni arika gututariria uhoro wigie urimi uria wagirwo ukorwo kirimo na ningi kiria agirwo ukorwo akigetha. Aitha ici ni auga atiriri ati ni ahumite kuma kiwango gia gukuria waru kuma 35 bagi 35 ginya kindu 40. Tha ici araroreria ukorwo akigetha ngonia 80 ka 85 ni undu wa kuhuthira Agromaster. Wewe mucio nayo tahotete gukorwo kimemenya na twirirwo wega kuma ni mutaramu kuma kiambiriria. Agromaster yendaga rita riri rimwe wa meitiriria utiri hindi ugwende umibatara tondu ikaraga kuria tiri-ini ikiongagirira irio cia kuhinya. Na cio ndawa twataririo wega ni mutaramu o kuma riria kwambiriria kuhanda guthondeka tiri, gutiri hindi ukorwo wina turugi tutambi ona kana mirimu. Ndikuhota kuongerera undu ungi no njuge Ngai wa muoya kurathime kuma ithui Amiran Kenya, njitagwo Kimiti wa Gitau. Tafarira mugambo wa murimi twaririe mugeithania imucie no acio ni twinao.